tukutane uwanjani na wimbo wa hamasa tayari ishatengeneza. Pamba Jiji upo tayari kwenye YouTube sehemu zote. Wimbo special kwa sababu ya Pamba Day. Wimbo ni wa Pamba mzuri sana. Namjua hichi baba wenyewe. Sijakosea lolote. Kwa ndugu zangu, timu tunayo nzuri. Kwanza cha kwanza niambie timu tunayo nzuri sana na kuna surprise kubwa sana kwa wachezaji. Wakubwa pia wametua ndani ya Pamba. Wewe ni nani? Unakosaje? Na ukiona kama vipi? Sababu leo nilikuwa naongea na bibi asili nilikuwa naongea na mkuu wa mkoa akasema hichi baba, naona vitu kama bado vipo. Kama vipi? Twende chemba huko tusaini. Sasa nyewe na mwanzo mnaniambiaje? Ni saini kweli? Ila kwa Pamba hii ya moto, kwa nitapata namba? Sikakosa namba ndugu zangu. Tukutane uwanjani CCM Kirumba Pamba. Hala.